Naitwa Veronica Kulanga, ni admin assistant ya USEF. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kazi zote za kiutawala za USEF zinafanyika katika uangalizi mkubwa na katika care. Kuhakikisha wafanyakazi wangu wa USEF wanapata mahitaji yao ya kila siku kwa ajili ya kuendeleza gurudumu la kuwasaidia wasaidizi wa kisheria. USEF, everyday justice for everyday problems.